Nilikuwa nimekuja mahali na hapa kwa hospitali nikakuta gari imechomwa, lakini nikasikia watu makiongea, lakini sikudhibitisha ilikuwa sababisho ilikuwa nini. Nilikuwa nimeona gari imechomwa na nikasikia ilikuwa na mtu ndani, lakini akachomoka akatoroka. Sasa ile kitu tunashidwa, mwenye kuchoma hii gari walikuwa anachoma wakiwa na nia gani? Na hii gari inasemekana haikukua na makosa, lakini wene walifanya hiyo kitendo si gari inasemekana na ni lori ya pombe. Sasa hii kitendo inashidwa, sasa hawa walifanya hii kitendo walifanya kwa nini? Paka tukashangaa alikuwa na makosa gani, na ndio tunataka hii area ikuwe na security. Na ni kweli tunaona vitu hii, watu wa kipikipi ni watu wako na hiyo tabia sana, hata wakiona kitu wanakibiria na hajui ni nini. Na sasa mtu wako kazi ajui ile kitu itamfuata baadaye. Ni watoto wetu, lakini wazazi tuangalie watoto na tuwaongeleshe. Mimi nilisikia watu wakisema mwenyewe si Mkikuyu, ni Muislamu, lakini alikuja hapa akasema gari yake ikae hapo haina shida, yeye atajua vile atafanya. Lakini alikuja tu hapo akaangalia gari yake na akaenda. Alikuja akaingia chini ya lori akarudi tena na akapika magoti akaomba na akaenda. Hakuna kitu alisema.